Ego twaya sae mwaye Omukurungu asema sio miaka yakumanya bwarugeirwe gusemboke gusemba mwana Omukurungu asema sio miaka yakumanya bwarugeirwe gusemboke gusemba mwana Asante sana makofi tafadhali Gusemboke mwana kwa huyo mama amejitahidi sana Gusemba mwana gusemboke Thank you so much Thank you so much Thank you, Makofi. Your Excellence, thank you for being patient with us, with your guests. At this particular moment, we need to invite the fire department, that is the fire and rescue department. They need to do a drill for us. Just in case we have fire occurrences, they are going to show us what exactly they can do to save lives. Therefore, the vehicles are there, and the gentlemen at work are there, and therefore they need to show you how they do it during that particular moment. Kwa hivyo kwa sasa, viongozi wetu kutoka sekta ile ya moto, tunaomba mweze kuanza mara moja, ikiwa ni onyesho la mwisho kabisa katika sehemu hii ya pili ndiposa mambo yaweze kuwa sawa wale wengine mko pale kwa uwanja tunaomba mkuje kwa truck huku ndiposa mambo yakuwe sawa nafikiri wameanza ama ndio wanajitayarisha wameanza asante sana your excellence yale magwanda wamevalia ni ya kuzuia wakati wa moto ile helmet sio ya mawe ya maandamano your excellence ile helmet ni ya kuzuia wakati wanamwaga maji kule juu huenda jengo likaporomoka na hivyo basi wanazuia kichwa